taxation in this country is becoming too much. Sasa, zile sheria zimetoka. Watu wa bodaboda wamepewa 10%. Those are the hustlers. Hao ni wale watu wa chini. Sasa tukianza kuongeza hizo koti zote, watu wetu wataenda wapi? Mimi kama gavana wa Machakos, kutoka nianze niwe gavana, hata siwezi kuongeza koti, siwezi, because huko juu ikiongezwa na huku chini nikiongeza, watu wangu watakufa. Na ndio mimi nawaambia watu wa Machakos, ile pesa kidogo yetu tuko nayo tunalipa ya koti, tulipe tu, mimi sitaongeza. Sitaongeza na usipatie mtu cash. Na nina make changes. Unajua kuna watu wako na tabia mbaya ya kukula pesa za Machakos. Na leo kateni ina sio leo. Sio nikaangoku maisha pesa. Ngine ni nyai, masafu ndio nene ndio wa Wavinya, masafu ndio nene ndio wa kila mtu na pesa si hapa sababu niko kwa. There is a proposed bill, bill on taxes. Hawa wananchi juzi tumelazimishwa tukatolewa kodi ikaenda juu tujenge manyumba, hata wale they don't need houses, na tukanyamaza mwishowe ikakuwa implemented. Maneno ya afya kukafanywa bila bila, na taxation in Kenya imeenda juu zaidi kiasi ya kwamba if we are not careful, we are going to have this country being one of the poorest. Why? Companies that are in Machakos, in Maboko, everywhere will have to, if taxation becomes so unbearable, they will move out of this country and go and invest elsewhere. No one has kuna choices. Choices inamaanisha ya kwamba, I can invest in Somalia as long as I can get return for my investment. Sasa hawa wananchi, hata hao mnasema wako kwa county, itafika mahali hata governor aanze kufikiria kuambia mwenyekiti wa public service board, we need to look a way of reducing this kwa sababu we cannot sustain. On the taxation further, tangu governor Wavinya akule kiapo at the stadium, ajawai ongeza kodi. In any case, amekuwa akipunguza. Kwa sababu ya national imeenda juu, anaona akiongeza hapa kwa county watu wengi wataumia. Sasa, tunawaomba wajumbe wetu, kwa heshima, waangalie the proposed finance bill. As I stand here, Your Excellency, nimeona kodi ya bodaboda imeongezwa na 10% exercise duty. Meaning, vile nimekuwa nikichukua bodaboda hapa nikimbie town, sasa itaongezeka 20 times. Watoto wetu wanaenda shule. Kuna watoto wanachukuliwa kila siku kupelekwa shuleni. Jioni wanachukuliwa. Sasa, yule hasla wa chini, wale watu wa chini ambao, they woke up at 6 kwenda kupigia kura. Ikiwa ndio wanasaidika pakubwa na bodaboda, alafu unakuja unaongeza, where do you leave the country? Number 2, on taxation. Hizi simu zetu za rununu, kodi imeenda juu. Hata kutuma pesa imeenda juu. Hao si matajiri wanatumia simu. Simu hizi zile nyingi zinatumiwa na wananchi wa Kenya. Wale tunajiita common people. Sasa tukiongezewa hiyo kodi jameni, where is it going to leave us? As a county and as a country. Hiyo maneno tuombe. Tuombe. Na mimi najua mahali kuna maombi, tutapata nia, tutapata njia.